maana habari zake nimezisikia siku nyingi. Kwa hiyo na mimi leo nimepata fursa ya kuwa hapa. Kwa hiyo nimefurahi kujumuika pamoja nanyi. Nianze kwa kuwashukuru sana wananchi kwa juhudi ambazo mmezionyesha katika ujenzi wa madarasa haya ambayo tumekwisha kuyatembelea. Tumeonyeshwa mmeshajenga madarasa 4 pia na ofisi. Na mpaka sasa hivi kuna mafundi wako hapo wanamalizia mbao kule juu. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi kwa juhudi mlizozifanya, maana kujenga madarasa 4 si swala la mchezo. Hongereni sana. Na kwa namna ya kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Diwani wa kata ya Iyela kwa kuhamasisha wananchi ili waweze kujiletea maendeleo yao wenyewe. Mheshimiwa Diwani, hongera sana. Maana yako maeneo mengine ambayo wananchi kushirikishwa kwenye swala la maendeleo inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini wananchi wanapoweza kushirikiana na viongozi wao kama wananchi wa Iyela mlivyofanya ni jambo la kupongeza, na pale panapohitaji pongezi ni lazima zitolewe. Mheshimiwa Diwani na uongozi wote wa kata, hongereni sana kwa kushirikiana vizuri na wananchi. Nichukue pia fursa hii kupongeza uongozi wa shule kwa kuona mapungufu ambayo yalikuwepo baada ya kuona sisi wana Iyela tuna watoto wengi na Mwenyezi Mungu ametujalia katika uzazi. Kwa hiyo watoto wamefaulu pia, Mwenyezi Mungu amewapa akili, jambo ambalo tunawashukuru sana. Kwa hiyo baada ya kuona hayo mapungufu mkaona mwanze hizi juhudi na mkamshirikisha Mheshimiwa Diwani na viongozi wengine. Kwa hiyo na nyie tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa juhudi mlizofanya, uongozi wa shule pamoja na mwalimu mkuu na walimu wote, asanteni sana. Leo wana Iyela na sisi tumekuja kushirikiana nanyi Mheshimiwa Diwani, na mchango wetu utakuwa ni huo. Tunatoa mabati 100 pamoja na wadau wetu, na mmepata pia mifuko 250 ya cement kwa wadau tuliokuja nao. Sasa baada ya kuzungumza yale yanayohusu shule hapa, na tunafahamu haya mambo huwa ni endelevu, na ndugu wananchi, lazima hili tulijue, si kwamba tukikamilisha haya madarasa basi michango itaisha, basi mambo ya maendeleo yanasimama. Hapana. Kwa sababu kama nilivyozungumza, Mwenyezi Mungu ametujalia sisi tutaendelea kuzaa, na kwa hivyo watoto wataendelea kuongezeka, na hivyo tuendelee na hizo juhudi ili madarasa yawepo, watoto wetu wanapokuja wakute mazingira mazuri. Naibu Spika Mheshimiwa Tulia Ackson pamoja na hayo aliendelea na ziara yake katika shule za Nero na Mapambano na kutoa misaada ya mifuko 100 ya simenti, mbao pamoja na mawe. Baada ya kumaliza kukagua shule ya sekondari ya kata ya Iyela, Naibu Spika Daktari Tulia Ackson akaelekea katika shule ya Nero na Mapambano. Hizi ni shule za msingi katika kata ya Iyela, na kupokelewa na umati mkubwa uliokuwa umejitokeza katika shule hiyo. Haya ndio aliyozungumza Naibu Spika Tulia Ackson katika shule ya Nero pamoja na Mapambano. Lakini nichukue pia fursa hii kwa namna ya kipekee kabisa kuwapongeza viongozi wa kata ya Iyela wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani kwa kuwashirikisha wananchi kujiletea maendeleo yao wenyewe. Pale katika shule ya sekondari tumekuta madarasa 4 ambayo kimsingi yamekamilika mpaka juu, na tumekuta pale wanapaua. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kusogeza mbele zile juhudi za wananchi kwa kutoa mifuko ya simenti 350 na kutoa mabati kwa ajili ya kuwezeka mabati 100.
Kwa hivyo Mheshimiwa Diwani, nakupongeza sana, na hii inaonesha wananchi hawa wana imani na wewe na ndio maana wanashirikiana na wewe katika hizi juhudi za maendeleo. Na Mheshimiwa, pia nikupongeze kwamba unashirikiana na viongozi wengine ambao wako chini yako na wengine walio juu yako, kama hivi sisi tumekuja ili tuweze kuunga mkono juhudi za wananchi. Hapa Nero nianze kupongeza kwanza kwa kutoa mwanafunzi wa kwanza kabisa aliyeongoza kwa mitihani kimkoa. Hongereni sana Nero. Na mimi nilipata fursa ya kumuona yule aliyetuongozea kwa sababu niliwaita watoto wote walioongoza kimkoa wakapewa zawadi. Kwa hivyo na mimi nimeshikana naye mkono, maana sio mchezo, mtoto aliongoza vichwa vyote mkoa huu, huyo ni mtu mkubwa sana. Kwa hata mimi nilipata fursa ya kuonana naye siku walipokuwa wakipongezwa shule zilizofanya vizuri, lakini pia watoto waliofanya vizuri. Tulia Trust ilifanya zoezi la kuwapongeza ili watoto wetu waweze kufanya bidii wanapoona kwamba tunatambua watoto waliofanya vizuri na tunawapa motisha. Kwa hiyo mimi naamini Nero mtaendelea kufanya vizuri kushikilia hiyo nafasi, lakini lazima mjue wale waliofuata huku nyuma baada ya kusikia kuna zawadi kwa shule na kwa wanafunzi na wenyewe wanafanya bidii. Kwa hiyo angalieni hiyo nafasi, msije kuwa mmetangulia alafu mkavutwa nyuma. Lakini ndugu wananchi, tumefika hapa Nero na mapambano kwa ajili ya zoezi la vyoo ambalo tena wananchi mmeanza ninyi wenyewe kwa kuonesha juhudi kuona kwamba watoto wetu lazima wawe na sehemu za kujistiri zenye staha na ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuungana na nyie katika juhudi hizo, tumeleta hapa mchango wetu kidogo. Sasa leo na mdau hapa ameshazungumza, japokuwa huwa si kazi rahisi mtu kujisemea mwenyewe. Ni watu wachache sana ambao wanaweza akasimama akaanza kujisifia mwenyewe. Na mkuu wetu wa mkoa huwa anasema katika vitu ambavyo ni cha kwako wewe lakini ukitumii ni jina. Kwa ni pamoja na kujisifia, ni wachache wenye huo ujasiri. Sasa kwa sababu ujasiri huo wanao wachache, ndugu yetu hapa hana sana huo ujasiri wa kujisifia mwenyewe. Kwa na mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana mdau wetu anayetusaidia sana katika elimu, ndugu Ndele Mwaselela, kwa juhudi anazozifanya katika mkoa wetu wa Mbeya. Na katika juhudi hizi ambazo anaendelea nazo, na yeye anaendelea kutafuta wadau mbalimbali kama ambavyo sisi wengine pia tunatafuta wadau mbalimbali ambao wanakuja kuungana na sisi kwenye maendeleo yetu. Na leo tumebahatika kuwa hapa mapambano na Nero katika kata ya Iyela na tutatoa mchango wetu. Sasa kwa kushirikiana na mdau wetu Ndele Mwaselela, mawe yameshashushwa hapa, naamini wananchi mmeshayaona, lakini tutakabidhi rasmi leo. Lakini pia tutakabidhi mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya ujenzi huo, na pia tutakabidhi mbao kwa ajili ya ujenzi huo. Kwa hiyo hizo ni juhudi za kuungana na ninyi wananchi wa Iyela, kwa sababu mmeanza na hatua. Mtu anataka kuja eneo ambalo wananchi hawajaanza kufanya chochote na yeye kuweza kusaidia hapo, lakini kwa sababu ninyi mmeshachukua hatua na mmesonga, na sisi tunaungana na nyie katika hilo zoezi la kujenga vyoo. Kwa hiyo michango tutakayoitoa leo, lakini niahidi kwamba tutaendelea kufanya wote pamoja, na kwa sababu bado tuko kwenye kata ya Iyela, tulipokuwa kule shule ya sekondari tumetaarifiwa kwamba kuna juhudi za kuanza kujenga kituo cha afya, na sisi tumeahidi kwamba tutashirikiana na wana Iyela katika kujenga kituo cha afya bega kwa bega. Baada ya kumaliza ziara yake katika kata ya Iyela, Mheshimiwa Naibu Spika Daktari Tulia Ackson akatembelea kata ya Manga na Sinde na kutoa msaada wa mabati 100 pamoja na kuahidi kutoa mifuko ya simenti 100 na kuwajengea choo cha wanafunzi wa kike. Hii ni taarifa rasmi kutoka katika kata ya Manga na Sinde. Tunayaona madarasa pale, mmeshakamilisha ujenzi. Yako mambo machache ambayo yanahitaji kuungwa mkono, na ndicho tulichokuja kufanya leo. Kwa hiyo kwa salamu hizi ni washukuru sana kwa juhudi mnazozionyesha katika kuleta maendeleo
kwenye kata hii ya Sinde na kata ya Manga. Wananchi mmejitoa sana, mmetoa michango, mmetoa nguvu kazi ili tuweze kupata hayo madarasa na watoto wetu waweze kufika shule kwa muda vizuri ili walimu waweze kuwafundisha. Kwa hiyo tunawashukuru kwa juhudi mlizoonyesha za kuungana pamoja na serikali ili kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Maana wako watu wengine wanasema kwa kuwa serikali inasema elimu bure, basi mtoto wangu atakaa hata nyumbani asubirie hiyo serikali. Lakini nyie watu wa Sinde na Manga mmekataa hayo maneno. Nyinyi mmefanya kazi na sisi tumeiona kazi yenu nzuri. Kwa hivyo tumekuja kuwaunga mkono. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana waheshimiwa madiwani wa Sinde na Manga kwa kuwashirikisha wananchi katika shughuli za maendeleo. Na inaonesha hawa ni viongozi wa namna gani kama wanaweza kuwashirikisha wananchi wakawasikiliza na wakaunga mkono mawazo yao ya maendeleo. Kwa hiyo hawa ni viongozi wazuri na kwa kweli niwapongeze sana sana. Nafahamu ziko kazi nyingine, si kazi hii tu ambayo inafanya. Lakini maadamu leo tuko hapa Sinde kwa ajili ya hayo madarasa, basi niwapongeze hawa viongozi wetu kwa kushirikiana na viongozi wengine walio chini yao na pia viongozi wengine walio juu yao, kama hivi hata sisi tumeweza kufika Sinde leo kwa juhudi za hawa viongozi. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri. Pamoja na hayo, mheshimiwa aliyesoma risala ameonyesha ukubwa wa tatizo kwa Mbeya nzima, lakini sasa kuna madarasa pia ametaja, mengine ndio tumetoka Iyela. Kwa hiyo Iyela nadhani pengine atapungua kwenye ile orodha yake ya matatizo ya shule ya sekondari Iyela, kwa sababu madarasa pale yataezekwa na pia yatawekewa sakafu. Kwa hiyo nadhani watoto wataweza sasa kusoma. Kwa hivyo tumefika hapa ili pia tufanye hilo zoezi la kuunga mkono juhudi zenu, na nisichukue muda mrefu. Leo hii tumekuja tutakabidhi mabati 100 kwa ajili ya kuwezeka hapo. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi muda si mrefu. Lakini wakati akizungumza mheshimiwa diwani wa Manga amezungumzia kuhusu ujenzi wa choo kwa ajili ya watoto wa kike. Nadhani pengine ameona kwa kuwa huyu mama ataelewa vizuri. Kuwa na choo cha kike hapa. Nadhani ujenzi haujaanza, ila eneo ndio umelionyesha, sio? Ndio eneo lipo. Ila watoto wa kiume tumeshaanza. Bado sasa watoto wa kike ndio bado. Eneo lipo kwenye kaula. Sawa, sasa naona na mvua inataka kuja kukimbiza. Lakini niseme taasisi ya Tulia Trust inajishughulisha na kuboresha miundombinu ya afya na elimu. Kwa hiyo hata hili la choo sisi tutashirikiana pamoja na kata ya Sinde na kata ya Manda kujenga hicho choo, lakini na nyinyi mwanze na juhudi. Kwa hivyo sisi tutafanya hiyo kazi kwa kushirikiana pamoja nanyi, mchimbe hayo mashimo na sisi tutashiriki pamoja nanyi. Lakini pamoja na hayo mabati tulioleta kwa risala ile iliyosomwa, basi tutaleta pia mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya hilo jengo, na nafahamu mifuko 100 inaweza isiishe pale. Kwa hiyo itachangia kwenye choo hicho ambacho kinajengwa cha watoto wa kiume na hicho cha watoto wa kike kitakachojengwa hapo baadaye. Na yamezungumzwa mengine kwenye risala ya wanafunzi kuhusu ile nyingine kidogo baadaye. Naona kuna watu wanaanza kuonesha sura za namna fulani. Yamezungumzwa kuhusu vitabu. Sisi tutajitahidi, tutatafuta hivyo vitabu, na siku ya kuleta mtajulishwa wanafunzi na wananchi, na sisi tutavileta vitabu hapa. Na jambo lingine lililozungumzwa ni kuhusu uhaba wa walimu wa sayansi, na hilo pia tumelichukua. Sisi tutalifikisha kwa sababu walimu inabidi waletwe na serikali, na sisi kwa kweli tutafikisha kwa uzito huo, kwa sababu tungependa watoto wetu hapa Sinde na Manda wafaulu vizuri, na hata watoto wanaotoka nje ya kata hizi mbili pia wafanye vizuri. Wamezungumza pia kidato cha kwanza
kutembelea bunge. Sasa unajua katika hali ya kawaida hawa watoto wako ngapi? Wako 260. Sasa maana yake watajaza lile eneo lote. Sasa inabidi tutafute namna ya kuwachuja ili watu waje wakijua kwamba hiyo ni zawadi, sio? Kwa hiyo wanafunzi watakaofanya vizuri, sisi tutaleta kwenye uongozi wa shule vigezo vya wanafunzi watakaokuja Dodoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kwa hiyo tutafanya kuchuja. Na huo uchujaji tutakaofanya ni wawazi kabisa. Hamna mtoto atakuwa anachaguliwa kwa kuwa wewe umekuwa hivi. Ni ufaulu tu. Kwa hiyo wewe utajijua, jiweke namna ambayo uko darasani kwako unafaulu vizuri. Tukikata kwamba form 4 anakuja 6, wewe uko kwenye 6. Kama uko kwenye 7 tena itakuwa balaa. Kwa hiyo tutaleta vigezo, lakini watoto mtakuja Dodoma, hapana shaka. Mwenyezi Mungu atujalie uhai. Tumma